Presenteamo. Nishatoka huko. Ndio sema hapa tuko kona hapa, hapo kwa kona. Wani anano. Thank you.
Kumbe hapo kwa samaki. Hali tunayokamata bado tutakionya mbona wacha. Ndio maji ni mbiu. Ndio maji ni mbiu. Ndio mbiu kwa samaki. Wacha mwanzo hapo kwa samaki. Sio rais kwa. Kuja kuja hapo kwa aona. Tupe samaki. Eh, ni kama unavaa kitu, ni kama unatoa na unaangalia na unaangalia kitu. Sasa irudishe tu. Nasika mama moro to giro ka ginyanya. Ah, wewe ndo soka chumberi mara moro.
Okay, mimi naitwa Belinda Odera. Mimi ni mfanyibiashara hapa Uhuru Market. Mimi na deal na fresh omena. Na mimi ndio chair lady au mama ambao wanauza fresh omena. So sisi before tukuje Uhuru Market tulikuwa tunauza patels huko kwa barabara. Watu walikuwa kipita pale kwa barabara, tulikuwa tunauza hapo kando ya barabara. Tulikuwa convinced na city, tukaongeleshwa tukuje kwa soko. Tuli decide tukabebana huko, tukakuja kwa soko kama wamama. Na sasa tangu tuingie kwa soko Uhuru Market ni kama miezi tatu hivi. Na ningependa sana kushukuru city manager kwa sababu alitusaidia sana. Tulikuwa kwa barabara, hatukuwa hata na way forward venye tunafanya kazi. But tangu tukuje Uhuru Market, naona vitu zinafanyika vizuri sana. Tuko na biashara yetu inaendelea kama kawaida. Atuoni changamoto ile tunaweza sema kabisa tangia tuingie hapa. Tangia tuingie hapa pia tunaona tuko na facilities, tuko hata kama na choo, tuko na drainage ambayo hatukuwa nayo huko. In terms of hata customers venye wanaingia hapa, hatuwezi complain. Sisi tunafanya kazi na tunashukuru sana. Na apart from that pia tulikuwa na development partners wale walikuwa wanataka kutuassist. Na mara nyingi walikuwa wanashindwa kutuassist kwa sababu tulikuwa kwa barabara. But since tupewa designated place ile sasa tuko ina marketplace, naona wako very willing kuja kutusaidia. So sisi kuja kwetu Uhuru Market tunashukuru sana. Kwa hii soko yetu ya Uhuru Market, kwa majina naitwa Seas. Sasa hiyo ndio jina yenye kila mtu amejua. Ukienda Kibuye, ukienda Chichwa, ukienda Jubilee, ukisema unataka Seas, utapata Seas. Na ile ya kipande ni Betty Anyango Ogwayo. Hiyo ndio utanipata nayo kwa kipande. Kwa hii soko yetu ya Uhuru Market, at least ime improve. Tena imesonga kabisa. Kwa sababu sisi kama wachuuzi wenye wanauza hapa Uhuru Market, tunapata customers wanakuja, space ya parking iko poa kwa hii soko yetu, kienyeji iko sambamba. Ukikuja kwa hii soko yetu, kuna wamama wenye wanauza kienyeji,
kuna wamama wenye wanauza omena dry, kuna wamama wenye wanauza samaki, kila kitu iko Uhuru Market. Hata hoteli mzuri ukikuja Uhuru Market utapata. Changamoto hatujaona sana kwa sababu tu Uhuru Market ulianza kama bado tuko nyuma kidogo, lakini saa hii inavuma. Tena inasonga kabisa. Kuna watu wetu wengine wenye walikataa kuja Uhuru Market, ati soko haifai kufanya. Na hii soko ni soko ya serikali, tena ni soko poa kabisa. Ni soko yenye hata kama uko ndani, unapata kama uko Uhuru. Wateja wanakuja. Mnaniona tu vile niko. Wateja wako hapa ndani wanakuja. Na si wenye wako nje, wauzaji wa chakula, mboga, nini, mwogo, mkuje tuuze pamoja. Tumepewa siku ya soko. Siku ya soko ni Friday. Tunaomba watu wote wenye wako hapa Kisumu, wenye wako Kisumu, wenye wako kila pahali, mkuje tuuze pamoja. Mtajuta kama mtapata soko sasa imejaa yenye una space. Fanya haraka ukuje upate space yako, Uhuru Market uchukue space. Na wasii wote wakuje. Lakini tunaona city manager amefanya kazi mzuri sana. Kama mimi sis chair watu wa chakula, naona city amefanya kazi. Wengine hawataki hii soko ati city amefanya vibaya. Na siku wengine watalia hii soko. Ukiona Chichwa sahi inafanya, watu walikuwa wanakimbia Chichwa. Ukiona K City pia sahi inafanya. Na hii yetu itafanya kuliko hapo. Hii ni soko ya serikali, tena ni soko nzuri. Kila kitu iko poa hapa. Na si wenzangu wote wenye wajapata space, kama ni watu wa chakula, kujeni munione. Tupate space, tuuze, tukue pamoja. Na hiyo mlikuwa mnalilia mambo kama drainage, choo, maji, stima. Hizo taizi zinatengenezwa. Choo ya Uhuru Market hata unaweza kula ndani. Imetengenezwa vizuri. Kila kitu iko ndani yake. Yenye ukiingia hiyo choo yetu, unaingia hata kama unakula. Choo ni safi, kila kitu sambamba. Drainage, poa kabisa. Hakuna chochote mbaya hapo Uhuru Market. City amefanya kazi. Na chair wetu James pia ameinua hii soko. Anasaidia wamama wenye wako chini. Nashukuru James kabisa. Kazi yenye James amefanya, hakuna mwenye anaweza fanya. Kila siku anakuja anatuuliza shida iko wapi? Munaona nini? Yeye ndiye amefanya wamama wamekubali kuingia hii soko. Na Mungu namshukuru James, Mungu ambariki, tena Mungu amuinue kama chair yetu ya hii soko ya Uhuru Market. Hapo nyuma unaweza sema nini kuhusu hiyo malalamizi? Kitu yenye naweza sema, wenye wanampeleka city kwa court, saa zingine hawajui chenye wanafanya, kwa sababu siku ingine watatamani hii soko yenye city alikuwa anawapatia. Kwenda kwa court saa zingine haiwezi saidia, tena sio haiwezi last sana, ni kitu tu temporarily, lakini saa zingine inaweza isha. Sisi tunawasihi tu wenye wanaweza kuja wakuje wachukue space, kwa sababu saa zingine leo utaenda kotini lakini kesho utapata kama nini, siku moja lazima utabomolewa. Kuja chukua yako. Hiyo ndio naweza sema, wakuje wachukue, kwa sababu siku nyingine hawajui chenye itatokea tena siku nyingine. Hiyo ndio naweza sema. Kwa majina naitwa James Oyuga Ombima. Mimi ndio chairman wa Uhuru Business Park. Tumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu kuna wengine pia wamejenga moja karibia kuingia kwenye soko, kuhusu kwa pesa ni kidogo kwao, mapato ni kidogo kwao, na wamekuwa wakijaribu kumalizia mastall zao ili waingie kwenye stall. Na expectation ile tumekuwa nayo ama challenges ile tumekuwa nayo ni baadhi ya pesa. But kuna wengine wamejaribu sana ili wamalizie maduka zao waingie. Kuna wengine wameshamaliza, wameingia kabisa, wanaingia na tena wanafanya biashara na wanapata mapato. Na nataka kuambia wanye wa biashara wasiogope Uhuru Market, kwa sababu hii ni market ile imeanzishwa mpya. Sio sokoni ile ilikuwa kitambo kama Kibuye. Hata wakati ile Kibuye ilikuwa imeenda kwa renovation,
walikuwa wametolewa na wakarudi. Kibweni Market ile ilianzishwa on the 50s. So atuwezi kukompare na Uhuru Market. Uhuru Market, it's a new market. Ni market ile imeanzishwa, ikakuwa gazetted. Hata juzi napigia city asante sana kwa sababu tulikuwa na maombelezi, tukaombeza ili atupatie siku ya soko. Na siku ya soko tulikuwa tumepata ni Friday. So ndio tunajaribu ku program ourselves ili tuone namna hiyo siku ya soko hiyo ya Ijumaa inaweza ku maneno kufikia traders ili tuanzishe, tujue mtu akikuja kwa Uhuru Market kufanya biashara, ule mtu alishakuwa ameshamiliki stall yake, anajua siku ile ya soko ni Friday. Na naomba wafanyi wa biashara wa makaunti zingine, masoko zingine kama Kibuye, Chichwa, Kondele, tunawakaribisha kwa Ijumaa ili wakuje na mzigo zao, wamekaribishwa, wakuje watandike hapa Uhuru Market siku ya soko, wauze, tumewakaribisha sana. Uhuru Business Park ilipoanzishwa, idadi ya wafanyabiashara wenye walitarajiwa kuingia hapa ilikuwa ni ngapi, na kwa sasa wangapi washaingia? Karibu 1000 wenye walikuwa natarajiwa kuingia Uhuru Market ni karibu 3000. But kwa sasa tumefikia karibu kama 400-500. But kuna wengine bado wanazidi kutengeneza stall zao. But kwa wenye wale wameshaingia, wale wanafanya biashara, tuna kama 500-600. Kwa sababu tuko na vifaa mbalimbali kama hapa kuna huyu anauza kuku, ni agent wa Kenchik. Huko kuna samaki, tuko na watu wa Omena Fresh, kuna watu wa Omena ile mekaushwa. So tuna ninio matofauti tofauti. But wenye wameshaingia wanafanya biashara wako na customers. Hatuwezi sema wanalala njaa. Hata kama mapato ni kidogo, lakini wanafurahia kwa kila siku. Na kama mimi mwenyekiti nafurahia soko inaendelea, kwa sababu each and every day kuna mtu anakuja kufungua. Kuna mtu ameleta mali yake hata kabla hajafungua, kwa sababu stock kidogo, but anazileta na ziweka ndani. Kuna venye wafanyabiashara hawako wameingia hapo, walikuwa na layers, hawataka kuingia huko ndani sababu hakuna customer sana, kuna biashara. So walikuwa wanaomba wawekewe transportation route hiyo isaidie. Hiyo wewe kama chairman, hiyo ishafanyikwa ama bado? Hiyo iko on the process. Hata city ya fire kuje kama wiki ijayo, atakuja kutuonyesha points zile zitakuwa za transport, zile zitakuwa transport, watakuwa drop off na pick off beside the market. Kwa sababu hiyo barabara kama itakuwa sasa inapita kwa line hii ya soko Nyerere Road, itatusaidia sana. But kwa wakati hii nafikiri inchi imeenda digitali. Kwa sababu hata kama uko kwa nyumba, kuna vifaa zako zingine bado utauza. Hata ukikuja Uhuru bado utaziweka kwenye mtandao na unaziuza. But most of people wale wamekuja Uhuru hapa wanategemea wageni wale wanakuja. Wageni wanakuja kila siku. Kuna wengine pia wanakuja kwa biashara tofauti tofauti. But sijaona jambo mbaya ili inashinda sokoni kuendelea, kwa sababu tuko na matarajio kila siku, kila siku. Mimi kwa jina naitwa Joshua Nyango Nyamwaya, lakini ile jina langu inajulikana sana, inaitwa Mtu Mzuri. Mimi ndio chief secret officer ya isoko. Naomba wananchi wafanya biashara wote, ukiwa uko hapo ama ukiwa uko mbali, sehemu za biashara zote ni soko. Hapa Uhuru Market tuko na soko kubwa sana, vizuri sana, ambapo mtu anaweza fanya biashara.
na security ya Uhuru Market iko sawa sawa. Tuone kama kuna mambo yote mbaya inaweza fanya watu wasifanye biashara. So ombi langu kwa wafanya biashara, ukiwa Eldoret, ukiwa Kericho, ukiwa Zemu zote za Kenya, umekaribishwa Uhuru Market ukuje ufanye biashara. Hii soko ilifunguliwa watu wote wa biashara. Haikufunguliwa mtu binafsi. Ilikuwa ni soko ya kuunganisha wananchi wote wakuje wafanye biashara. Sisi ombi letu hapa, mkiwa hapa, tutakuwa tunashukuru kama hii soko imeshika, kwa sababu ilijengwa hii soko kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya tuangalie watu. Na mimi sina mengi ya kusema kulingana vile chama namesema, na already tumesha make siku ya decision ya soko itakuwa ni Friday. Every Friday ukiwa uko Kakamega, Vihiga, Siaya, Bondo, jua kuanzia Friday tuko na soko Uhuru Market. Ni kama Kibuye inaenda Saturday, Uhuru Market inaenda Friday. So tunawakaribisha watu wote, sisi hatuna jambo lingine tunaweza sema. Wale wenye wanasema ati wakiwa ati wanashindwa kukuja kwa soko, ati wanachajiwa rent ya 1000 mingi, hapa kuna wale wamepewa nyumba na city manager na wamejenga. Na kila mtu, wengine wajamaliza nyumba, wengine already wamemaliza nyumba yao. Hata watu ya nyamlori yao wenye wanaongea wako na manyungo hapa Uhuru Market. Tunaomba wakuje waingie kwa nyumba zao, biashara yanze. Hiyo tu ndio ombi langu, sina mambo mengine. Already tunaona ni kama soko tumetimisha kulingana na vile hata imepangwa soko. Sioni kama mambo iko mbaya. Kila kitu iko sawa. Yes. Na occupancy of stalls mnaona inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri. Wenye hawakukuwa wamemaliza stall already tumewaweka wanaendelea kumaliza. Wenye wajamaliza pia, hata leo hata ukiangalia hapo unaona wanaendelea kumaliza stall zao. Yeah.